anataka utani huyo. Kamata, kamata, una utani wewe. Bwana, kazi tunayokuachia wewe ni kwamba kamchunguze mbwa, je, kweli ana miguu minne ama ana miguu miwili na mikono miwili? Unajua kusoma? Mimi najua kusoma tena vizuri tu, wala kuandika. Yaani wala sina shida. Chukua karatasi hapa nkali. Moja blaza tusomee bwana, aonyeshe ufundi wake, wasomee wa Tanzania. Hii karatasi imeandikwa. Hey. Na nukuu maneno yaliyoandikwa kwenye karatasi. Hey, ndio. Haya maandishi yameandikwa mimi ni dash dash dash. Soma bwana. Naposema dash dash dash, ina maana hapa pameandikwa ni mbwa. Sasa yote jumlisha yote. Ukijumlisha yote unapata kwamba mimi ni dogi. Nakubali kapuku. Nakubali. Hii ni kwa nini sasa naamua kujiita hivi? Ah, mimi nimenukuu maneno yaliyoandikwa kwenye karatasi. Basi sawa, alikuwa anamtania plaza. Ila mimi ni binadamu. Binadamu. Kwa sababu sitembei na mikono na miguu kwa pamoja. Mbwa anatumia mikono na miguu kwa pamoja, hususan kwenye kutembea na kuwinda. Sasa waambie usisahau kusubscribe. Yani iko namna. Subscribe. Subscribe. Waambie usisahau kusubscribe Rasco TV. Msisahau subscribe Rasco TV. Umeruka, umeruka. Umeruka nini? Kiunzi. Sema subscribe. Subscribe. Sasa je, mambo si ndo hayo. Rasco TV. Rasco NTV. TV. Yeah. Anataka utani. Uyo, kamata. Kamata. Una utani wewe?